nyingine ambayo ni kubwa na maelezo yote kampuni ilianza lini na kila kitu. Sasa turudi kwenye point, ni kuonyesha jinsi gani za kufaidika na kampuni ya Alliance Motion Global. Okay. Kwa nini ujiunge na hii biashara? Ni au faida kama ukijiunga katika hii biashara unapata unafaidikaje? Cha kwanza ni nguvu ya watu wawili. Hii ni biashara ambayo imejengwa katika inayohitaji nguvu ya watu wawili. Nitaenda kuelezea maana ya nguvu ya watu wawili hapo mbele kidogo. Lakini pia faida ya pili, hii ni biashara ambayo ina mfumo wa malipo wa kila siku. Hii sio ajira na ulipi kwa wiki wala kwa mwezi, bali unalipwa kila siku. Kwa hiyo kwa siku zaanza 900,000 au 2,800,000 au 6,700,000 ya Kitanzania kwa siku moja. Kivipi unatengenezaje hizi pesa? Nitaenda kuonyesha hapo mbele. Lakini faida ya tatu, kwamba kwenye hii biashara tunasema hivi, hakuna kuuza au kuuza ni hiari. Business strategy yetu ni kwamba utakapoanza hii biashara utapewa pakeji yako ya bidhaa za afya, virutubisho vya afya, lakini vile virutubisho vya afya cha kwanza inabidi utumie wewe, kisha unaweza kashare na watu wako. Kwa hiyo kwenye kuuza katika kampuni yetu ni hiari yako wewe, kwa sababu tunaamini sio kila mtu mwenye nguvu ya kuuza bidhaa. Kwa hiyo ukipenda na ukiamua kuuza bado utatengeneza faida yako ya reja reja. Faida nyingine ya nne ni kwamba katika biashara yetu hakuna malengo ya mwezi. Hii ni biashara yako, wewe ndio boss. Kwa hiyo umejiunga kwenye biashara ndio utaanza 960,000 kwa siku au 2,800,000 kwa siku au 6,700,000 kwa siku, wewe ndio unajisukuma kwa kupitia malengo yako. Hamna mtu atakupush, hamna vigezo vya mwezi katika biashara yetu. Faida ya tano ni kwamba ukianza huku unakuwa ni mwanachama wa milele. Inamaanisha nini? Jasho lako halipotei bure. Kwamba ni kama ni mwanaume au mwanamke, ukajenga biashara yako kwa nguvu zako zote kana kutengeneza 6,700,000 kila siku. Hata ikifika muda unataka kustaa, yani unataka kuondoka duniani, unaweza kumshia mume wako au mke wako au wanao, na wao wataenda kutengeneza ile pesa ambayo unatengeneza wewe. Kama uko unatengeneza 6,700,000 na wao wataenda kutengeneza pesa hiyo hiyo. Inamaanisha nini? Hii ni biashara ya kurithisha. Sawa, kwa hata kipato chako unaweza kurithisha kwa vizazi vyako vinavyokuja na kuwasaidia na nyewe endelee kuwa matajiri kama hivyo. Kwa tajiri kupitia hii biashara. Lakini faida ya sita, hii ni biashara ambayo ina mfumo wa akaunti zaidi ya moja. Kwanza kwa kuingia na akaunti moja mpaka saba. Sasa jinsi ya kujiunga au unajiunga na hii biashara, kwa sababu ni biashara ni legitimate, inatambuliwa na TRA, inatambuliwa na BRELA, lakini pia inatambuliwa na TFD, Tanzania Foods Drug Association. Lazima utajaza fomu. Ukishajaza fomu hii, kama biashara, kama tunavyojua biashara, lazima una mtaji, na mtaji wa kwanza na akaunti moja ni shilingi 500,000 kama unavyoona hapo juu. Na ukitoa shilingi 500,000 utapewa hiyo package kama unaona hapo umeishikilia, yenye bidhaa au virutubisho vya afya zinasema na shilingi 500,000 na 80,000 kama ukiamua kuuza yote. Kwa hiyo inamaanisha nini? Kwamba ukianza no risk involved, kwa sababu unaanza na huo mtaji wako 500,000 na urudishwa bidhaa zinasema ya shilingi 500,000 na 80,000. Kwa hiyo mtu anaanza na akaunti hii moja kama hivi, anaweza kutenza hadi 900,000 na 60,000 kwa siku. Lakini kuna watu wengine wanaweza zaidi ya pesa, wanaingia na akaunti tatu kama unavyoona vile vipo vifuko vitatu na kila mfuko ni shilingi 500,000. Kwa hiyo kuna ukiingia na akaunti tatu sasa umeingia na mtaji wa 1,500,000. Mtu anaingia na akaunti tatu anaweza kutenza pesa mara tatu zaidi ya mtu mwenye akaunti moja. Huyu mtu anaweza kutenza hadi 2,800,000 kwa siku. Lakini kuna watu wengine wanaweza zaidi ya hiyo 2,800,000 kwa siku, anaanza na akaunti saba kama unavyoona hivi, utapewa package saba, kila package ni shilingi 500,000. Kwa hiyo kwa package saba utakomeanza na mtaji wa 3,500,000. Huyu mtu anaweza kutenza hadi 6,700,000 kwa siku. Sasa hawa watu wote wanaanza na akaunti moja, tatu au saba, mnatofautiana na nini? Wote wanatumia nguvu moja na muda mmoja. Kimu nyenye akaunti saba kama hivyo nyingi, anaweza kutenza hela nyingi kuliko nyenye akaunti chache. Sasa njia ya kutengeneza pesa kwa haraka haraka, njia ya kwanza ni yale jareja ya kuuza bidhaa ambazo tunasema ni hiari. Ukishakuwa mwanachama, hii bidhaa unayoiona hapa si 24/7, ni bidhaa yetu mama ambayo bei ya wanachama utachukua kwa shilingi 55,000 ya Kitanzania, bei ya kuuza ni shilingi 75,000 ya Kitanzania, na utakuwa umeshatengeneza faida kwa shilingi 20,000. Kwa kama ni mtu ambaye unajua kwenda na budget, hii 20,000 ni faida kubwa sana na ni hela nzuri tu. Lakini tunasema kwamba kuuza kwetu ni hiari yako, hamna vigezo vya mwezi kama kampuni nyingine. Tuko sawa. Utakuja na shilingi 500,000 pale tu unataka kuanza biashara au unataka kuongeza account. Tofauti na hapo, labda unataka kupenda bidhaa zetu, utakuja na hela ya rejareja, utachukua bidhaa yako ya rejareja ya kwa bidhaa yako ya jumla na utaenda kuitumia binafsi. Sio lazima kila mwezi unakuja ofisini kuchukua bidhaa. Kipato kingine kinaitwa hichi hapa, kinaitwa direct sponsoring au kipato cha kushirikisha, ambacho kwanza biashara unakondo huko hapo katikati. Hii ni biashara nguvu ya watu wawili, kwa hiyo inabidi uwe na business partners wawili. Kwa mfano umemshikisha afya kwa kwanza, ndio huyo Anita akaamua kuanza hii biashara kwa mtaji wa shilingi 500,000, wewe utalipa shilingi 35,000 hapo hapo. Lakini pia ukamshikisha afya kwa pili, labda ndio huyo Bruno naye akaamua kujiunga na 500,000, wewe utalipa shilingi 35,000 hapo hapo. Ndio mfumo wa Alliance, unahitaji nguvu ya watu wawili. Lakini kama nyingine zio kama hivi huko hapo katikati, inabidi ujiandike watu wengi kama unavyoona hapa. Sasa biashara kama hizi ni za jenga ubinafsi, kwa sababu wewe kama unabidi una watu wengi sana. Kampuni yetu tutumie mfumo huo, kwa tukaipiga X, tutumie mfumo huo wa watu wawili. Ikitokea labda umeshikisha watu zaidi ya wawili na nyewe unapenda biashara unataka kuanza, kampuni nasema hivi, ukipata mtu watatu wa ziada, kama ushapata wawili, yule wa ziada mrushe chini na mtu wako wa chini ambaye bado hana team. Hichi kitendo kinaitwa spill over. Situka saa, hii ni biashara ndio kufanya kazi kwa pamoja, weka the team.
Sasa, kipato cha tatu ambacho kina hela nyingi hapa Mtanzania mwenzangu, naomba unisikilize. Nataka nikuonyeshe kwamba jinsi gani ukiingia na 500,000 yako unaweza kurudisha faida maradufu yake ya ile mtaji. Sasa nisikize kwa makini, hichi ni kipato cha tatu kinaitwa kipato cha pair. Inakuwaje hapa ni kwamba ukianza biashara unakuwa hapo katikati, una upande wako wa kushoto na una upande wako wa kulia. Sasa hii biashara inabidi ushirikishe marafiki zako, hatutafuti watu bali unashirikisha marafiki zako ndugu jamaa na marafiki unaowajua. Sasa ukishirikisha fika kwanza tu sendo ile Anita kamuga, wewe ndio utachagua ile mwanga kushoto. Ukamshisha feko wa pili ndio huyo Bruno akamweka kulia. Kwa kumleta kwa kumshikisha Anita na kuanza biashara utalipa shilingi 35 hapo hapo, na ushisha Bruno na kuanza biashara utakosha lipo shilingi 35 hapo hapo. Sasa lengo la kampuni ya Lance nini? Kumbadilisha Mtanzania wa kawaida kuja kuwa nani? Milionea. Ikasema hii shilingi 35 na 35 ambayo inakuwa jumla shilingi 70 haitoshi kukufanya kuwa milionea. Kwa hiyo tutafanyaje? Wakasema tukaongezee pesa ya ziada. Sasa hichi kipato cha pia kinaanzia hapa. Kama una mtu kushoto ambaye ndio huyo Anita na una mtu kulia ambaye ndio huyo Bruno, kampuni kasema itachukua mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, utaongezea ile ziada ambayo ni shilingi 60,000. Kwa hiyo inamaanisha nini? Itachukua 35 jumlisha 35 kwa shilingi 70, jumlisha na ile 60,000 ya pair inakuwa jumla shilingi 130,000. Kwa hiyo kama umeanza na watu wawili siku ya leo, 130,000 inakuja kwako hapo hapo. Sasa baada ya hapo utamu wa Lance ndo unaanzia hapo. Tunaenda kumshika mkono nani? Anita tunaenda kufanya naye kazi na aende kushirikisha afisa yake wawili. Kwa hiyo Anita atashirikisha afika kwanza, atalipo 35 akianza biashara. Anita atashirikisha afika kwa pili, naye ataanza biashara atalipo shilingi 35. Sasa kwa sababu Anita ana kushoto na mtu kulia, kampuni lazimika imlipe shilingi ngapi? 60,000. Kwa hiyo jumla 130,000 inaenda kwa nani? Kwa Anita. Baada hapo tunaenda kumshika mkono nani? Bruno. Hii ni biashara ya teamwork. Hautakuwa peke yako, tutaenda kushika mkono. Kwa hiyo naye Bruno naye anabidi shirikishe afike kwa kwanza akianza biashara ipo 35, atamshirikisha afike wa pili akipo akianza biashara ipo shilingi 35 Bruno. Sasa kwa sababu ana mtu kushoto na kulia, kampuni itamwongezea ile ziada shilingi ngapi? 60,000. Kwa hiyo jumla ya 130,000 inaenda wapi? Kwa Bruno. Sasa utamu wa Lance unaanzia hapa. Kampuni nasema bila yeye kuwa pale juu kama kiongozi wa hii team, hawa watu wawili wasingejua Lance. Uongo kweli? Ni kweli kwamba wasingejua Lance. Na watu wanne chini hapa na nyinyi wasingejua Lance. Kwa hiyo una kampuni na lazimika kukulipa pale juu, kwa sababu bila wewe hii team kuwepo. Kwa utamu wa Lance unaanzia hapa. Uwe ni mwanachuo, uwe ni mfanyakazi, uwe umelala, uwe unaumwa, hela na kuja kwako. Sisi tuko sawa. Tunaenda kufanya kazi kwa pamoja kama hivi unavyoona hapa. Kwa hiyo utafanyaje? Utachukua mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipwa shilingi 60,000. Hii 60,000 nakufuata pale juu. Kwa nini? Wewe ni kiongozi wa hii team, kwa sababu una mtu kushoto na una mtu kulia. Lakini pia kwa sababu una mtu mwingine kushoto na kulia, tena utaongezewa ile ziada shilingi ngapi? 60,000. Kwa hiyo 120,000 inakuja kwako hapo hapo. Baada ya hapo kinachofuata ni watu wa China ndio itabidi tu tuwa support, tuwashike mkono na waweze kushirikisha afisa zako wawili, mafisa wawili, wawili, wawili kama unavyoona. Sasa kwa sababu timu yako bado inaendelea kukua kushoto na kulia, lazima hapo juu ulipwe pesa. Hii biashara ndio kwanza imeanza Tanzania. Kwa hiyo ni una chance kwa nani? Mwanzilishi. Kwa hiyo mtu mmoja kushoto na kulia unalipwa 60,000. Kushoto na kulia 60,000 na kuja kwako. Kushoto na kulia 60,000 na kuja kwako. Kushoto na kulia 60,000 na kuja kwako. Hii haitaishi hapa. Lengo la Lance sio kuumiza wewe. Hata kama kushoto unaingia watu wawili kama unavyoona hapo. Sawa? Alafu kulia anaingia mmoja na mshirisha mwingine hivyo hivyo. Tuko sawa. Haangalii shape. Tunacho angalia kushoto na mtu kulia na mtu unalipwa pesa hapo hapo. Kwa hiyo utafanyaje? Utachukua mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unalipwa shilingi ngapi? 60,000. Kushoto na kulia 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 60,000. Hizo 60,000, 60,000, 60,000 zitakuwa futaye milele. Lakini mwanzo mtaji wa shilingi ngapi? Shilingi 500,000. Sasa angalia hapa. Kwa siku ukiweza kutengeneza pair 16 wewe na timu yako, ukichukua 16 mara 60,000 sasa na 900,000 na 60,000. Mtanzania mwenzangu angalia hapa, issue sio mtaji. Fungua macho yako uangalie hii biashara ina faida kubwa. Mfanya biashara yoyote angalie mtaji, bali anaangalia nini? Faida anaenda kutengeneza. Kwa hiyo ukianza na mtaji wa 500,000, ukaweza kufanya kazi kwa pamoja as a teamwork, kwa siku ukatengeneza pair 16 wewe na timu yako, utalipwa shilingi 960,000 hapo hapo. Je, kwa wiki kama timu yako kila siku inatengeneza pair 16 utalipwa shilingi ngapi? Utalipwa 1,607,020. Je, kwa mwezi biashara ambayo unaanza na 500,000 unaanza kutengeneza shilingi ngapi? Kwa mwezi kama kila siku timu yako inatengeneza pair 16, kwa mwezi unaweza kutengeneza shilingi 1,028,800 ya Kitanzania. Lakini unaanza na mtaji wa shilingi ngapi? 500,000. Kwa hiyo issue sio mtaji, bali issue ni nini? Ni faida. Haya, twende. Kwa wale watu ambao wanaanza na account 3, watatengenezaje pesa? Hawa ni watu ambao wameanza, watakuwa wanatengeneza pesa mara tatu zaidi ya mtu anaanza na akaunti moja. Kwa mtu anaanza na akaunti tatu ni kwamba ameanza na akaunti zake tatu kama hivi kwa mtaji wa 1,100,500. Kila akaunti tutatumia jina lake lile lile. Kwa mfano mimi naitwa Deogratias Nicholas. Kwa akaunti ya kwanza itakuwa Deonicholas, ya pili Deonicholas, ya tatu Deonicholas. Baada ya hapo kwa kuleta akaunti ya pili na ya tatu tutaipo shilingi 35,000 kama unavyoona, kushoto na kulia tuongezea 60,000, jumla 130,000 itakuja kwako hapo. Baada hapa akaunti ya kwanza ambayo ni ile ya blue itakuwa ni master account, utafanya kazi bado utaanza pesa za bure. Utaweza kufanya kazi ni hizo akaunti za pili na ya tatu ambazo zaangi za kijani. Kwa hiyo akaunti ya pili unabidi shikishe mali zako wawili. Hii ni biashara ya nguvu ya watu wawili. Ukishashikisha mali zako wawili utalipa shilingi 35,000 kama kawaida ya kushirikisha. Baada hapo utalipa kushoto na kulia 60,000. Kwa hiyo 130,000 ndio ile akaunti ya pili. Akaunti ya tatu pia unabidi shikishe mali zako wawili pia.
kushisha mafiki zako wawili utalipwa 35,500 kushoto na kulia 6,000 jumla ya 130 na yanatoka tatu angalau utamu akaunti tatu akaunti ya kwanza bado hujatengeneza pesa itatengenezwa na Homestyle wa Blue kama unavyoona hapo akaunti ya kwanza ingizi mtu bali ninachofanya nacho mtu mmoja kushoto mtu mmoja kulia unalipo shilingi ngapi 6,000 kushoto na kulia 6,000 kwa hiyo 120 itakuja bure kwenye akaunti yako ya kwanza. Baada hapo kinachofuata na watu wa chini nayo wabishikishe mafisa wao ngapi? Wao ili kila mtu. Kwa hiyo akaunti yako ya pili itaanza kushoto na kulia 6,000 kushoto na kulia 6,000 laki na 20 ndio akaunti yako ya pili. Akaunti ya tatu yenyewe itaanza kushoto na inafanyaje? Haishirikishi mtu bali inatengeneza pesa za bure. Inafanyaje? Huko ni kushoto huko ni kulia. Kwa hiyo itaanza kushoto na kulia 6,000 kushoto na kulia 6,000 kushoto na kulia 6,000 kushoto na kulia 6,000 hiyo ni 200,000 ya bure inakuja kwa watu wa kwanza. Kwa hiyo kama una mtaji wa account 3, this is the best option kwa sana account 3. Je, ukiendelea hivi hivi utataka kumaximize kwa account 3 unafanyaje? Kama una timu yako kila kwa siku unatengeneza pair 16 ukiwa na account 3 ukifanya 16 mara 6,000 mara 3 utakuwa ushatengeneza milioni 2 na laki 8 na 80,000. Angalia hapa, biashara sio mtaji, biashara ni faida. Hii ndio psychology ya sisi wafanya biashara, tunaangalia faida na sio mtaji. Umeanza na mtaji wa shilingi milioni 1 na laki 5 lakini angalia faida yako ukitengeneza pair 16 wewe na timu yako. Hii ni teamwork, sio kama wewe una uwezo kwa siku utengeneza hadi milioni 2 na laki 8 na 80,000. Hii faida ni kubwa kuliko hata mtaji uliotoa. Je, kwa wiki kana timu yako kila siku unatengeneza pesa 16 utatengeneza shilingi ngapi? Ni milioni 20 laki 1 na 60 ya Kitanzania. Je, kwa mwezi kama una timu yako utatengeneza pesa 16 kila siku, je, kwa mwezi utatengeneza shilingi ngapi? Milioni 86 na laki 4. Mtanzania mwenzangu, usiangalie mtaji, angalia faida, angalia unataka kufanya kuwa na maisha gani. Tuko sawa. Sasa hivi kila mtu analalamika maisha ni magumu, lakini ukifungua macho yako ukisiza hii opportunity vizuri, business project, unaweza kufungua maisha yako na maisha yako yakabadilika leo hii. Je, mtu anaanza na account 7 na kwaje? Huu ni mtu ambaye atatengeneza pesa mara 7 zaidi ya wale watu walioanza na account chache. Hii ina kwaje? Ya 2, 3, 4, 5, 6 hadi 7. Kila account ni 500. Kwa hapo itakuwa ni sana 500 mara 7 sasa na milioni. Mtaji issue ni faida. Kila account kama hivi zitaji balance kama unavyoona utarudishwa 500 na 10,000 siku hii. Baada ya hapo kinachofanyika ni kwamba ni vipi? Akaunti ya kwanza, ya pili na ya tatu zitakuwa ni autopilot. Hazitafanya kazi bali zitaanza pesa za bure. Kwa sababu chini yake kuna akaunti zako hizo nne. Kwa hiyo tunazofanya kazi ni za akaunti ya 4, 5, 6 na 7. Kwa kila akaunti ubadilishe mafisa zako wawili. Hii ni biashara inayohitaji nguvu ya watu wawili. Baada ya kushisha mafisa zako wawili kila akaunti utalipa 35 kama kawaida, kushoto na kulia 60. Kwa akaunti ya 4 itakula 130,000, akaunti ya 5 130,000, akaunti ya 6 130,000, akaunti ya 7 130,000. Kwa kumbuka ulipoingiza akaunti saba ukoshatenza 500,000. Na 10,000. Kwa kujumlisha 130,000 ya akaunti ya 6, 600,000. Kujumlisha na 130,000 ya akaunti ya 5, 700,000. Kujumlisha 130,000 ya akaunti ya 6, 800,000. Kujumlisha 130,000 ya akaunti ya 7, 900,000. Almost milioni moja. Sijui umeona, umeanza na akaunti 7, ukishirikisha tu mafisa yako 8 ushatengeneza almost milioni moja. Sasa angalia hapa akaunti yako ya pili na ya tatu baada ya kutengeneza pesa. Kwa akaunti ya pili kuna kushoto na kulia, itaanza kushoto na kulia 6,000, kushoto na kulia 6,000. 120,000 ndio ya kutoka ya pili. Kumbuka tena una 900,000 kwenye wallet. Haya, akaunti ya tatu kushoto na kulia 6,000, kushoto na kulia 6,000. 120,000 inaenda akaunti ya tatu. Angalia akaunti yako ya kwanza, master account, baada ya kutengeneza inafanyaje? Kuna kushoto kuna kulia. Kwa itaanza kama kawaida, kushoto na kulia 6,000, kushoto na kulia 6,000, kushoto na kulia 6,000, kushoto na kulia 6,000. Jumla utakuwa umetengeneza milioni 500,000. Kwa hiyo ukianza na mtaji wa account 7 wa milioni 3 na laki, milioni 3 na laki 5, leo hii ukashirikisha wenzako 8 ukaanza biashara kama hivi, siku hiyo hiyo hapo utashirikisha utafika kwa 8, utaondoka nyumbani na shilingi milioni 1 na laki 5 ya Kitanzania. Sasa angalia, tunasema issue sio mtaji bali nini? Faida. Sasa ukimaximize account yako 7, kumaximize na maanisha nini? Ukitengeneza pair 16, na hizo pair 16 utengeneze wewe kama wewe na timu yako. Hii ni biashara ambayo imejengwa kwenye teamwork. Kwa ukianza biashara, mimi kama kiongozi wako nitaenda kushika mkono na yule anayekuonyesha biashara, kushika mkono kusaidia wewe biashara iweze kukua. Tuko sawa? Kwa kufanya 16 mara 6,000 mara 7 kwa siku unaweza kutengeneza hadi milioni 6 na laki 7 elfu 20. Angalia hapo, umeweza na mtaji milioni 3 na nusu, lakini kwa siku unaweza kutengeneza hadi milioni 6 na laki 7 20. Je, kwa wiki itakuwa ni shilingi ngapi? Kwa wiki kama kila siku timu yako inatengeneza pesa 16, kwa wiki unaweza kutengeneza hadi milioni 47 na elfu 40 ya Kitanzania. Kwa mwezi kama kila siku timu yako hadi milioni 188 laki 1 na 60. Issue sio mtaji, issue ni faida. Mtanzania mwenzangu, fungua macho yako, pata kuelewa hii business project. Kama hujaelewa, mimi nitaachia namba zangu za simu hapo, utapata kunitafuta ili pata kujibu maswali yako. Sasa mtu anapenda mafanikio huwa anaenda kwa planning. Hapa ndani nikuonyeshe plan ya mwaka mmoja. Hii plan inafaa mtu ambaye yuko very busy ambaye ana shughuli zake, mtu ni mvivu au mtu ni slow. Je, kwa mwaka mzima ukiwa unafanya hii plan utatengeneza shilingi ngapi? Sasa hii ni plan ambayo kila mwezi unabidi ushirikishe mafisa wako wawili tu.
Kwa tuseme mwezi wako kwanza kashisha nafsi yako wawili. Mwezi unaofuata hawa marafiki zako na nyewe kila mtu abidi ashishe nafsi yake wawili. Hii ni nguvu ya watu wawili. Mwezi unaofuata na hawa watu abidi ashishe watu wawili, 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 wawili ende. Sasa ndani kwa hii ni plani ya mwaka mzima. Baada ya miezi 12 kama kila mwezi unaingiza unashikisha nafsi yako wawili. Je, baada ya mwaka mmoja utakosha tena timu ya watu wangapi? Utakosha tena timu ya watu zaidi ya 8000. Angalia hapa kampuni ya Lance kwanza mtaji wa shilingi 500 itakosha kulipa milioni 122,820 ya Kitanzania. Hii ni kwa mtu ambaye anaanza na akaunti moja, kila mwezi ana timu yake wanaingiza watu wawili tu. Sasa hii inamfaa mtu ambaye yuko busy, slow na mvivu. Je, akianza na akaunti tatu mtu busy, slow na mvivu, kila mwezi anashisha nafsi yake wawili tu. Je, kwa mwaka atatengeneza shilingi ngapi? Atatengeneza shilingi milioni 368,060 ya Kitanzania. Je, kama akianza na akaunti saba na kila mwezi anashikisha nafsi yake wawili, je, kwa mwaka atatengeneza shilingi ngapi? Ni shilingi milioni 859,740,000 ya Kitanzania. Sasa kwa sababu nimesema ni short business presentation, nitaenda kuishia hapa. Nitaenda kuachia namba yangu ya simu. Mimi katika biashara na experience ya mwaka mmoja na miezi kadhaa, lakini katika field ya network marketing na experience ya miaka zaidi ya miwili. Nitaenda kuacha contact zangu hapa. Kama hujaelewa, kuna sehemu na wasiwasi, usiogope, nitafute kwa simu, nipigie, nitumie text au kwa WhatsApp. Nashukuru kwa muda wako.